Zangu mwanahabari mwenzangu Chemutai Goin aliyefuatilia matukio hapo jana kwa kina kuweza kutufahamisha mengi, lakini kwa sasa naarifiwa kwamba tupate hisia kutoka katika kaunti ya Kisii. Tuungane naye Crispin Otieno atuarifu tukufikia sasa hisia ni zipi kuhusiana na hatua ya mahakama, alafu turejee hapa studioni. Na mbrodo ulivyosema, nipo katikati mwa mji wa Kisii, na baada ya mahakama hapo jana kutia breki katika ile hatua ya kuteuliwa kwa manaibu mawaziri nchini, hisia mbalimbali zimetolewa, licha kwamba kuna baadhi ya wale ambao waliathirika moja kwa moja wakisema kwamba wataelekea katika mahakama ili kuweza kuwasilisha malalamishi yao kuhusiana na uamuzi huo. Na hapa nilipo nipo na wakazi wa kaunti ya Kisii ambao nataka kutangamana nao tuweze kusikia tu hisia zao ni zipi baada ya mahakama kutoa kauli yake hapo jana. Tutaanza na huyu bwana hapa, utatuambia unaitwa nani, alafu tuambie wewe maoni yako ni yapi baada ya mahakama kutia breki kuhusiana swala hilo hapo jana. Mimi kwa majina naitwa Tona Tiondaro ndabu kutoka Irungu. Mimi naona koti ilifanya msuri kutoa watu maisiasi kikasi kwa Kenya tupate nafuu kidogo. Ngarawa uchumi imekuwa ngumu, tuone kama serikali itapunguzia mafuta ndio gharama ikue chini, maisha yaendelee. Asante sana. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Douglas Yondieki, nimetoka sehemu za kutoka Nyabisabo. Sasa sisi tunaunga koti hiyo msaada isimamisa kuhusu hawa mawaziri. Sisi tunasema kama Kisii County hapa hivi wasimamisa hawa hiyo kitu irudi kwa wananchi, sisi tuchague tuwaunge mkono. Asanteni. Asante sana. Hebu tuambie, utatuambia mama unaitwa nani, kisha maoni yako ni yapi? Wanasema sheria zikufuatwa. Je, unakubaliana na mahakama? Kwa majina naitwa Janet Kerubo, kutoka Kisii. Mimi naona mahakama iko sawa sana, sababu kuongeza wafanyikazi Kenya, na sisi wa Kenya tunateseka, ujumi iko ngumu, watu wanalala njaa, hawachui maskini wakuache. Ni heri mahakama itie manani. Na asante. Kwa majina naitwa Omori. Hata mimi nashukuru sana, kwanza wacha tuzidi kuombea mahakama baraka sana kama wa Kenya na wa Kisii wote. So hii kitu ambayo mahakama ilifanya kitu mzuri. Mahakama mbarikiwe sana na mzidi kufanya hiyo kazi vile inastahili, na pia waacha viongozi wetu wafuate sheria. Waacha kufanya vitu za mlango wa nyuma, kwa sababu watu wengi hata siku hizi hata tupati hata shilingi 500. Tunateseka, watu tunalala njaa, watoto wetu hata hatuwezi walipia school fees. Asante sana. Asante sana. Maoni zaidi hapa tunao vijana, tuambie unaitwa nani? Je, unakubaliana na mahakama kuhusu maamuzi yake hapo jana? Kwa jina langu naitwa Duke Ongeri. Mimi ni mkazi wa hapa Kisii. So mimi naweza sema koti ilifanya vizuri sana kutoa au CS. Tunashukuru. Sasa tunasema sisi kama vijana tunafaa tuangaliwe. Masilahi yetu pia yaangaliwe. Si eti hao watu wanachukua viti, wanajipea, wanazawadi wale watu wao. So we can say that let's not create positions zenye haziko kwa constitution. Let the government follow the constitution kabisa, so that hata sisi vijana tuangaliwe masilahi yetu yakuwe sawa. Nimeshukuru. Kuna wengine hapa, huyu mzee hapa, hebu tuambie, tumesikia wakisema kwamba watakuwa wakikata rufaa kutokana na maamuzi ya hapo jana. Je, wewe unakubaliana na masuala kama hayo? Sikubaliani na masuala kama hayo. Mahakama ni ile tu mahakama. Ile mahakama yenyewe iliwaweka mamlakani ndio hiyo hiyo mahakama yenyewe ilisema kwamba hiyo CS ni sio halali. Kwa hivyo kama waliheshimu ile mahakama yenyewe iliwaweka mamlakani, pia waheshimu hii yenyewe ilisema kwamba hao sio aradi. Hiyo ndio maoni yangu. Pia sisi kwa majina ni Dennis Mathara. Mimi nasema kwa mji wa Kisii tumesikia vizuri, kwa sababu mahakama imefanya kazi poa kabisa yenye tulikuwa tunatarajia. Asanteni. Na tunasema kitu. Haya, tuambie. Chuya mahakama. Na support sana. Hata mimi mwenyewe nina support serikali, lakini sikuwa na support mambo ya CS. Nashukuru sana mahakama imeweza kufanya mambo mazuri. Sasa waje maslahi ya wananchi yakaweze kutimizwa. Asante. Asante sana. Ninashukuru sana kwa mahakama kwa nimeshukuru sana kwa mahakama jinsi ilivyofanya, kwa sababu
constitution ndio inafaa kufuatwa, na kama constitution inafuatwa, wacha na wao wafuate utaratibu wa kufanya kazi. Wakiingia kazini, wanaingia kila mtu akijua kusema ukweli, wanatii sheria kwa sababu wako parliament kwa ajili ya sheria. Sheria iliyowaweka huko ndio tena sheria imewaleta kotini. Tunaomba serikali yetu ya Kenya itii mahakama, kwa sababu sisi watu wa jini tunajua mahakama ndio mwisho wa kila kitu. Na mahakama inapotoa uamuzi wake, utoa uamuzi airengi mnyonge ama mtu na vio vyake, ila tu utumia sheria. Kwa hivyo sheria itimike na iheshimike, na yale yatakayefanywa na mahakama, sisi wa Kenya tuko ngangare tukiitia mkono kwa mahakama. Shukrani sana. Nimrod, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu, kwa sababu ya muda labda tutaachia hapo. Ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Kisii, wakisema kwamba asilimia 100% wa wale ambao tumezungumza nao wanasema kwamba wanaunga mahakama mkono kutokana na hatua ya kutia breki kwa kile ambacho wanasema kwamba serikali ilikuwa imehujumu ama imekiuka sheria baada ya kuteua wale manaibu mawaziri katika vyeo mbalimbali. Na asante sana. Huyo ni Crispin Otieno akiripoti kutoka kaunti ya Kisii akipata maoni tu